mume wangu, mbona kama unanionea aibu? Mimi sipendi bana. Ho, tatizo lako la zizi, umezidi uzuri, ndio maana unanichanganya mpenzi. Mbona hata wewe ni mzuri jamani, tena some boy mume wangu, unavutia. Ehe, kumbe na mimi ni mzuri eh? Ah, basi kweli wanawake nyinyi mna huruma sana. Heshima yako bei magati. Haa, salama salama. Hembu nitie hapo demba, haji hapa nje, fanya upesi. Lakini bei, ungenda tu ndani, yupo mwenyewe pamoja na mke wake tu, ana shida. We, ina maana unapinga kauli yangu? Nitakugeuza bongo hasa hivi, kamwita udemba haji hapa, fanya upesi. Udemba, kuna ugeni nje, mfalme magati anakusubiria, ana maongezi naye mara moja. Ina maana ameshindwa kuingia kwenye kasli? Basi inakuja huko huko, mwambie naja. Eh, kulikoni tena bei wangu? Na mazungumzo na wewe hapa ndo pazuri, panatosha sana. Sawa, naomba unisikilize kidogo. Leo basi acha tu niwe muwazi, maana hii dhambi itanitesa mpaka basi. Yaani sijota nikwambiaje. Mimi ndo nilimua baba yako. Yaani nilimua baba yako pale alipokubali kuingia mikataba na wale wazungu. Ila ilikuwa sio kwa nia mbaya. Sababu hizi mali ni za kwetu wote, mimi na yeye. Ndio maana nikaamua kumzuru vile. Umemuaje muaje baba yangu? Mbona sikuelewi? Inabidi uniamini, ile miaka mitano iliyopita, ule mgogoro ulivyoingia, nikaona babako atauza maeneo kweli. Basi nikajigeuza nyoka mkubwa sana, kisha nikamzuru baba yako na kumpatia majeraha yaliyomzuru mpaka kufa kwake. Ni hivyo. Kwa hili umekosea sana baba mkubwa, sikutegemea kabisa. Yani umeniuzi na kuchukia sana baba mkubwa. Hapana, siku ile ya msiba mizimu iliniita, nikawa sina budi, nikaenda kuisikiliza. Ila imenipa kitu, imesema adhabu yangu itatoka mikononi mwako. Utaniadhibu basi hivyo pasi na shaka. Pale nitapokupa nguvu ndio utaweza kuniadhibu. Naomba usinichukie mwanangu. Na bila kupoteza muda, wacha basi nikupatie nguvu kwanza. Pokea power open snake. Hapo tayari kabisa, mtu yoyote hawezi kukuzuru, na wewe hapa ndio mfalme wa kaya zote. Yani wewe ndio kiongozi mkubwa na mwenye umri mdogo. Kuwa na amani, hata kugusa mtu yoyote kabisa hapo. Basi naomba uniue. Mbona uongee chochote Odemba? Ukishamaliza kuniua, naomba uangalie na familia yangu pia. Niue haraka, imuwai mdogo wangu huko mbinguni ya hela, kama janiacha njiani, manake mimi ni mgeni, nitapotea huko. Naomba uniue kwa amani kabisa. Govinda. We mama we, unamjua huyu au ushaanza kuchanganyikana boga kijijini kule? Eh, tupo mjini bwana, unamjua huyu? Ndio, namjua huyu, ni mume wangu wa mara ya kwanza. Alikukimbia wewe ukiwa mdogo sana. Tena alikimbia na sababu nyingi mno huyu baba. Kumbe wewe ni baba yangu. Asa, kwa nini ulinificha? Why daddy? Why? What is this problem daddy? Hapana, hebu kwenda ndani huko. Ushaniboa tayari. Na mwekezi na wewe mama yako. Toka hapa na uondoke, utuache tuongee. Ushaniuzi sana wewe. Hey mama Govinda, kwanza ni kuombe radhi kwa miaka yote iliyopita hiyo. Ila sasa huku mjini umefuata nini? Eh? Hati nini? Tena usijaribu kunikataa kabisa. Uliiba zahabu za bilioni 800 kisha wewe ukanikimbia. Leo unajifanya umesahau. Unaniuliza nimefuata nini? Nimekufuata wewe. Okay, kama unitaki nipatie zile zahabu nirudishe kule kijijini. Fanya upesi, usiniangalie mimi. Tatizo wewe mama Govinda, ni kiburi sana. Umekuja kunikamata. Basi nikamateni. Eh? Nikamate wewe na mwanao. Mlizike. Eh? Okay, wewe si unanitusi. Sasa ngoja nikawaite wafalme wa kule kijijini waje huku akushirikie. Si nishapajua unapokaa. Ngoja nikawaite sasa. Basi bwana mama Govinda, hujaacha tu bishi wako. Nilikuwa nakujambisha tu pwa. Eh?
Basi karibu sana mjini. Hiyo mishangazo yako kaja, unatakiwa kubadilisha basi uwe na muonekano mzuri at least, au unasemaje? Bahati yako, ningewaleta hapa mimi wakuonyeshe. Du, huyo Govinda kaniingiza mkenge kudadala deki. Yani kweli hakuna kazi sokuwa na sala. Basi nimekula sala kubwa sana. Ndio hivyo, biashara bila changamoto sio biashara, na bili niipokee tu.